William Ruto anapanga kugawanya hii jamii yetu ya mlima ndio atukalie. Na nimemkataza na sitamkubalia. Na mimi najua anatengeneza mahwirubaru mingi sana. Tunajua hata kwa upinzani amepanga atume watu yake wagawanye United Opposition. Hatutakubalia yeye kwa sababu tukigawanyika atatuweza. Huyu William Ruto yeye amefikisha Wakenya mwisho. Tumeona marais kutoka kwa Kenyatta, hayati, Moi, Kibaki, Uhuru Kenyatta, lakini yule rais ambaye ako katika historia ya Kenya ya kuua watoto wetu, ya kuwapiga risasi, ya kuwanyonga na kuwarusha kwa mitoni ni William Samoei Ruto. Na nyinyi mumeona hata jana ameenda kule USA kuongelesha viongozi wa kimataifa, international leaders. Wakati alianza kusoma speech yake, presidents karibu 88 wakatoka kwa mkutano wakasema huyu muuaji haezi tuhudhuria hapo kule US. Sasa nyinyi watu wa Kenya, sisi tumekubaliana kutoka kule Kakamega kwamba huyu mtu ni one term. Hapa Murang'a mnasemaje? Mumehakikisha? Lakini mkitaka William Ruto aende nyumbani, ni lazima mumtafutie mwanaume ambaye anatosha kumpeleka nyumbani. Mkimpelekea hao watu wa kawaida hawa, William Ruto atanunua hao watu na William Ruto atarudi 2 term. Sisi tunasema ni lazima mupatie William Ruto mwanaume. Na sisi Waluya tumepima hao watu kwa ratili. Tumeangalia yule mtu ambaye hako na nguvu ya kutoa William Ruto ni huyu Rigathi Gachagua. Mukitaka mwanaume wa kupeleka William Ruto mbio ni huyu Rigathi. Wewe William Ruto, siku ile ulikuwa umesukumwa na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta, ulikuwa unazunguka hapa ukilia, ukimwaga machozi na makamasi yote ikiandamana, ukitafuta mwanaume kabisa ya kusimama na wewe. Mwanaume alisimama na wewe William Ruto, ni huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Nego kana tiguo. Watu walisimama na wewe ni watu wa Kangari, watu wa Murang'a, watu wa Mount Kenya, wakakufanya rais wa Jamhuri ya Kenya. Leo hii unaua watoto wetu. Leo hii unasema tupigwe risasi ya mguu. Wewe William Ruto, kama tunaweza kufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, tunaweza kufanya raia wa Jamhuri ya Kenya. Nego kana tiguo. Tumwire wewe William Ruto, tunakufahamu, tunakuelewa sana, tena sana, kwamba wewe uliona vile Rigiji ameanza kutengeneza bei za kahawa na majani chai, ukaona kwamba sisi tutapata utajiri, na wewe ulitaka ututawale tusiwe na chochote, ili tuwe tunakuja kwako kukuombaomba ili uendelee kutudharau, kutuita ombaomba. Ukaona Rigiji anamalizia pombe haramu huku mlimani, wewe ukaamua, ukaona vijana wetu wakiachana na pombe watafanya kazi ya kuwafaidi na sisi tutatajirika. Na kwa sababu unatuchukia, ukamtoa Rigiji. Sasa tunataka tukwambie, kwa sababu unasema wewe ni Mkristo, manake anasema tu, tunajua ni kusema tu. Wewe usome uone vile Ishmael alipofukuzwa na Ibrahimu, vile Mungu alimbariki. Sasa uliyefukuza ambaye ni Rigiji, ndiye huyu sasa wananchi wote wanataka aje akungatue kutoka hicho kiti. Ule Mungu alitembelea Malawi, president wao akaenda 1 term. Tunaomba huyo Mungu atembelee Kenya, Ruto aende term moja. Hapo ni sawa? Jambo la pili, Rais William Ruto amekuwa rais mjeuri sana. Anaenda kule UN General Assembly kutangaza kuna askari amekufa, na huyo askari hata familia yake haijaambiwa. Si amekosa heshima? Si amekosa heshima? You are the most insensitive and undiplomatic president that Kenya has ever had. The only solution, William Ruto must go. William Ruto must go.
SHA imekataa kufanya kazi. Ndio ifanye kazi, lazima William Ruto aende ili masomo yetu irudi vile inafaa kuwa. William Ruto must